ukweli wa mambo, tusiwe na lawama juu ya Raila hata kidogo, kitu cha kwanza. Kwa sababu gani nasema hivyo? Raila ni kama nguzo. Raila hakuwa katika mpango hiyo mavurugano ikianza, lakini ameleta uponyaji. Mbona tumkashifu tena kusema hakukuita kwa mazungumzo? Kwani wewe ni nani na unaongozwa? Kwa majina naitwa Julius Rose. So huwa naenda haraka haraka kulingana na mada. Mada ni safi na ni nzuri, lakini naanza kwa wale ambao wanakashifu. Ni kama yule kupe ambao amekwamulia ngozi, na wakati ng'ombe imechinjwa mpaka sikie jua imemchoma ndio ajue kuwa kweli huyu ng'ombe leo ameenda. Kwa nini nasema hivyo? Raila amekuwa ndio topic mwaka nenda rudi katika utawala wa viongozi ambao wamepita mpaka wakati huu. So kwa mbunge mwenzangu, ama kwa wale baadhi yetu ambao wanalaumu mazungumzo yake baina ya rais, ni kama kibarua yao ilikuwa imekatika. Kwa vile maandamano ni kazi kwa wengine, lakini kwa wale ambao wanapenda amani, wanaona umuhimu wa rais kuongea na kiongozi wa upinzani. Kiupande mwingine ukiangalia, kuna wale ambao wanalaumu kiongozi wa upinzani kwa vile, lakini nafasi ambao wale viongozi wa mbele waliacha zimejazwa, bado kuna opposition pale. So kama kuna yule ambaye anawania ama kujitarajia katika uchaguzi ambao inakuja, wakati ni sasa ya kujiuzia wewe pia uwe katika hiyo ngazi, sio lawama kila wakati. So kuna ile mazungumzo ya kuponya nchi na kuna mazungumzo ya kukampeni. So mazungumzo ya kuweka nchi pamoja huwa inaleta viongozi. Haichukulii maoni yako ili upigiwe simu, hapana. Hautapigiwa, lakini wanazungumza hata wakati ambapo unalala. Ukae ukijua hivyo. Au viongozi walali kwa sababu yako. So wewe ukitarajia ongee na wewe, hataongea. Atakwambia kesho yake akishafanya. Na kama una uwezo ama unakashifu, endelea na utaratibu wako ndio ujue uzuri wa mazungumzo ni nini. Haya. Tunasema ya kuwa tunaongozwa. Na wakati ambapo unaongozwa, umekubali kuchagua kiongozi, inakubali utii masharti zake. Si eti ushachagua kiongozi wewe tena ndio unaleta masharti zako. Hii haitawezekana. Kuna wengine wanatoa mfano saa hizi wakisema Bangladesh wamewin. Ndugu yangu, nataka nikwambie katika utawala wa kiraia ni muhimu kushinda utawala wa wanajeshi. Kuna wakati Uhuru alikuwa katika mamlaka, alitoa tu hoda wakati wa kafyu. Wanaume saa 12 walikuwa ndani. So ukitaka kutuweka katika hii harakati, utakashifu mazungumzo ya Raila baina yake na rais. Hata chapati ambayo unapika hata mchana utapika. Juu itakuwa ni hoda, hakuna mtu anakaa idol, ukipatikana idol unashikwa. So mada ambayo tuko naye mpaka turekebishiane. Lakini nikiingia juu ya mada sasa, ukweli wa mambo, tusiwe na lawama juu ya Raila hata kidogo, kitu cha kwanza. Kwa sababu gani nasema hivyo? Raila ni kama nguzo. Raila hakuwa katika mpango hiyo mavurugano ikianza, lakini ameleta uponyaji. Mbona tumkashifu tena kusema hakukuita kwa mazungumzo? Kwani wewe ni nani na unaongozwa? Nimemaliza basi. Asante.